Na ni sawa, ni haki yenu. Lakini mimi nitataja tu mambo matatu, mengine tutaongea tukiwa huko mbele. Ya kwanza ni umuhimu wa umoja wetu sisi kama Wakenya, kwa sababu bila umoja hatuwezi timiza lolote la kudumu katika taifa letu la Kenya. Na ndipo wakati tulimaliza uchaguzi wa 2017, barabara zilikuwa mbili. Moja, uendelee na useme nimechaguliwa na nitatawala na nimalize safari yangu nielekee nyumbani. Na hiyo pia nilikuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Ya pili ni kuangalia vile taifa letu lilikuwa limegawanyika na kusema jameni, wacha tuje pamoja, kwa sababu Kenya hii hakuna mgeni. Na kama itamaanisha kusalimiana na kuongea pamoja na wale ambao tulipingana, kama italete amani, kama italete umoja ambao ndio msingi wa maendeleo, wacha iwe. Na ndipo nikatafutana na ndugu yangu Raila na nikasema jameni, mashindano sio vita, ndio tushirikiane tujenge taifa letu pamoja. Na wakati tulikuwa tunafanya hivyo, hatukuwa na nia ya kusema tunafanya hivyo ndio tufukuze wengine. Nia yetu ilikuwa ni kwa njia gani tutalete watu pamoja, wakae pamoja. Na hapo ndipo hata msingi wa Bibi ulijitokeza. Kwa sababu tulikuwa tunasema tuangalie shida za Wakenya ni nini, na pamoja ni kwa njia gani tutatatua. Tuhakikishe tumeongeza kwanza kiwango cha pesa ambayo itaingia kwa wananchi kule mashinani. Na ndio mambo yale ambayo tumesikia ikitajwa hapa. Mwananchi aweze kukaribiwa na pesa ambayo itamsaidia kwa maendeleo yake kule mashinani. Jameni, ubaya wa kusema hiyo ni nini? Kunaya. Na tukasema tunataka tuwe na serikali ambayo hakuna jamii ambayo itasikia ati uchaguzi umeisha, kuna mshindwa na mshindani kwa mambo ya kabila. Tukasema kutakuwa mshindwa, ule atashinda na ule atashindwa, sio kwa misingi ya kikabila, lakini kwa misingi ya sera na maendeleo na mipangilio ya vyama ambavyo vinalete Wakenya wote pamoja. That was our objective. Wengine wamechukua hiyo kusema sijui kuna wengine sisi hatuna haja. Mimi sina chuki na mtu yeyote, lakini hakuna mtu yeyote pia atanisimamisha kwa barabara yangu na safari yangu ya kulete Wakenya pamoja, kwa sababu that is what is the most important thing. Na ningependa nitaje ya pili nikija kumalizia. Na ya pili ni hii. Juzi tukifunga mwaka, nilisikia wengine wakisema huko, sijui ilikuwa Msambweni, sijui wapi, anyway shauri yao huko, wanaongea wanasema watu wamechoka na uongozi wa familia hii, nini sijui nini. Sawa, choka, lakini kumbuka kura sio kwa ile tumbo ambaye imekuzaa. Kura inatokana na mwananchi. Mwananchi ndiye mwenye kura. Hakuna kiti ya kupatianwa ati hii ni yako, hii ni yako, hii ni yako. Kura ni ya wananchi hao. Ndugu yangu Mheshimiwa Musalia Mudavadi anajua
huo tu tulitafuta viti kubwa, nyinyi wa Kenya mkasema la. Kweli ama sio kweli? Si kweli? Kwa hivyo mtu kusema ya kwamba ati mtu anachoka, na ukichoka kwa debe upige kura. Na wengine ambao wanaongea hata kura yao na viti ambavyo wako navyo ni kwa sababu ya kura yangu. Wenyewe hawako kupata kura moja, ni kura yangu. Jameni, tuheshimiane, kwa sababu nchi ambaye haina heshima na viongozi wake na wananchi wake sio nchi ambaye ni nchi ya kudumu. Na kama kwa ukweli wale ambao waliongea kama unachoka na familia hii, unachoka na familia hii, sasa ni nafasi sijui ya nani, basi kama hiyo ndio thinking ama logic, hata mimi naweza nisimame hapa basi niseme kuna jamii tu mbili za Kenya ambazo zimetawala, labda ni nafasi ya jamii nyingine pia kutawala. Au ni namna gani jameni? Au ni namna gani? Au ni namna gani? Au ni namna gani? Jamii za Kenya ni mingi, sio tu kuja kutupatupa maneno huko na ujui ni nini unasema, kulete hasira na uhasima kati ya Wakenya. We want one strong united Kenya of 48 million people. That is the nation that we seek, that is the nation that we desire. Kwa hivyo hiyo ndiyo barabara ambaye sisi tutatembea. La mwisho na nimalizie, brother Atwoli na wewe Senator Malala, musione simba amenyeshewa ufikirie ni paka. Kila kitu na wakati wake. Sisi ni wana demokrasia, we believe in democracy. Watu wapiga ile wanataka kupiga, waandike ile mabarua wanataka kuandika. I am in charge of this government and I am in control of what we are doing. Tunaelewana wenzangu? Sitaki mtu kunilecture mimi. I know where I am and I am very clear about where I am going. Tunaelewana wenzangu? Kwa hayo machache na mengi nasema Mungu awabariki na awalinde. Asante. Niseme tu jambo moja ambaye nilikuwa nimesahau hapo, na tumekubaliana kwa heshima ya mama, hii barabara ambaye tumepitia kutoka Mango ifikie ipite huko Wangulo mpaka Vokoli mpaka Lushi, 18 kilometers. Kazi hiyo itaanza baada ya miezi mitatu kuisha, tutakuwa tumeanza hiyo kazi. Asanteni na Mungu awabariki. Thank you very much. Hakuna kuongea mbele yake tena. Tunatangaza. Ameongea. Tuwe watulivu tafadhali, tutulie kidogo. Tunakupeleka hapo hivi. Naomba tutulie kidogo. Amesema awaongee kama ameongea. Asante, nitaomba tuwe watulivu tafadhali. Tunamalizia sherehe ya mama. Tuamshukuru Mungu kwa sababu tuliona jua lilipochomoza na hata wakati linapotwaa.